Hujambo na karibu, hapa ni Ban TV, matukio kwa wote. Jina langu ni Benson Garia Kongu, tafadhali subscribe. Shughuli katika eneo la makutano kaunti ya Embu zilisimama baada ya kizaazaa kutokea cha wanaume wawili kujiwasilisha kwa maafisa wa polisi. Mmoja alikuwa akisindikiza ng'ombe huku mwingine akiwa amezingirwa na nyuki. Ukiyastaajabu ya Musa utayaona ya Filauni. Mwanaume wa tatu alijitokeza ambaye ndiye mganga na akasema ndiye alipewa kibarua na mwenye ng'ombe. Mwenye ng'ombe alisema aliripoti kisa cha ng'ombe yake kuibiwa, lakini akaona ni vyema apate usaidizi wa mganga. Wawili hawa wamefungiwa katika kituo cha polisi cha makutano, uchunguzi ukiendelea. Na kuambia Embu kuna mambo. Ni mwisho, hapa ni Ban TV, matukio kwa wote, tafadhali subscribe. Jina langu ni Benson Ngaruya Kongo.